Genas family 10,000, Idiotis family 20,000, Shiro 15,000. Aya, basi, roli 200, basi, roli 200. Basi, Busra na 20, Busra 20. Idioti anachukua mbele ya Busra na 10, DJ mweke yake. Imebaki nyuma ya Busra na 10, nyuma ya Busra na 10. Tena anachukua nyuma ya Busra na 10. Siro amepunguza mbele yake na 5. Aya Kena anachukua mbele ya Siro na 5. Aya DJ waeke ngoma yao. Nimesema ni mbele. Nyuma iko na demand kubwa sana. Utalipa 40. Aya cheza mbele. Aya DJ weka ngoma. Aya idioti anachukua wasichana wote na 150. Bwana Kena toka hapo. Bwana DJ zima ngoma. Kena wacha kuruda huko. Utaenda kuruda ukuta ya Simba yako huko.